Ndani ya mwaka moja tasie mwaka mwezi sita nikiingia katika utawala, mambo ya masukota yatakwisha Kenya mzima, hakuna tena. Nimesikia juzi jamaa ako kule Mombasa Arab mashamba, anasema tia atatoa pesa bilioni ngapi kununua mashamba ati million per acre. Ati kusatu wa Kenya, ununua ya nini? Ununua ya nini? Ya nini? Hakuna ya kununua. Mashamba ambayo imechukuliwa kwa njia ambayo si halali, tunarudishia wa Kenya ambayo wenyewe hiyo mashamba. Sawa. Hatutampokonya mtu shamba yake ya kihalali. Lakini kuna shamba zingine mingi ya wa Kenya. Hata kuna zingine za ADC, tutasetu watu wetu huku ndani. Mweleona vizuri? Hiyo tutafanya kwa njia ya kingwana. Tutaona tutajenga manyumba ya kisasa kwa wale wa Kenya. Alafu tunaleta maji hapa hapo. Peleka stima hapa hapo. Alafu shamba ni abagi kubwa pale. Unajua hiyo ni shamba ya umma. Hapo sasa tunalima. Tutizalima hapo. Mazao ikitoka pale tunapeleka kwa gala. Tunajua yako ni gunia ngapi. Sawa sawa? Alafu wewe tuambia sisi hii piga bei, pate mimi pesa. Hii ni yangu ya chakula. Sasa na vizuri. Sasa tutakuwa na comprehensive suluhu ya mambo ya mashamba. Pili, tutasaidia wakulima. Wakulima wetu wamehangaika kwa muda mrefu sana. Wanafanya kazi lakini hawapati riziki kulingana na jasho lao. Vifaa vya kulima iko adimu kupatikana. Mbegu hapati sawa sawa. Mbolea hapati sawa sawa. Na bei ni kali. Sio? Alapo wakiuza, wanajidanganywa pale, manake wale majangili wameleta mahindi kutoka nje, wamepeleka kule kwa NCPB. Sio? Sasa tumesema tutafanya subsidy kubwa kuanzia mwaka huu baada ya uchaguzi. Bei ya mbolea itatoka 6,000 itakuja mpaka 2,000 kwa gunia. Sawa? Na itakuwa iko hapo kila mara kwa mara. Pili. Hello? Kwa serikali iko pale. Hatutaki wale majangili, wale mabwanyenye, wamatapeli kuingia hapa katikati ya kampuni ambayo inaleta mbolea na wakulima. Serikali itaingia hapo katikati na mbolea itauzwa kwa bei ya nafuu kwa wakulima. Mbegu vile vile na soko, na vile vile baada ya kuvuna wataweza kupata pesa ya kutosha yao kwa jasho yao. Hatutaki kuona kama wakulima wetu wananyanyaswa kwa upande ya bei ya mahindi. Sawa sawa? Hiyo itakuwa ni sera ya serikali ya Azimio. Wakulima watafurahi. Wakulima watacheka. Maana yake tunapigana na adui tatu wakubwa ya Wakenya. Moja ni ufukara, umaskini. Pili ni ugonjwa. Tatu ni ujinga. Haya ni maadui matatu makubwa ya Wakenya. Tumeona vizuri? Kwa upande ya ujinga, tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata nafasi sawa kwa elimu, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Sawa? Na akimaliza masomo yake,
atapata kazi sawa ya kupata mshahara mzuri ili aweze kuinua hali yake maisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Ngapi mnakataa wheelbarrow nione kwa mkono. Wheelbarrow tawe. Hiyo ni drone yetu hiyo. Hiyo ni drone yetu. Inachukua picha yenu. Sasa hii inapeleka kule Amerika. Na Amerika na Australia. Na kila mahali Ulaya, kila mahali. Inyoni mkono msalimu simu wale watu wa... Hello? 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 Reggae, tulisema reggae lienda likizo. Lakini itarudi. Sawa sawa? Nimesema tutaboreza ugatuzi. We will improve devolution. Vile tulipendekeza katika BBI. Pesa kutoka juu kuja mashinani. Itatoka 15 kwa 100. Mpaka 35 kwa 100. Sawa sawa? Hiyo itawezesha sisi kupigana na yale madui ya pili. Mambo ya ugonjwa. Matibabu. Kwa matibabu tunaleta baba care. Sema ni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi. Na hapo kutakuwa na daktari na nurses na dawa ndani yake. Inaitwa availability, accessibility and affordability. Pili, hakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama, wazee, kama wako wagonjwa, wanapata matibabu. Watu watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Haya, alafu, kwa upande mwingine, kuna wale wa Kenya ambao ni maskini, hawana mapato, jamii hawana mapato hata ndururu, watoto wanalala na njaa. Tutamaliza hiyo. Nchi nyingine